tofauti kidogo. Tushazoea kwenye misiba kuna kuwaga na wasifu wa marehemu. Sasa mimi leo naleta wasifu wa maumivu ya mapenzi. Ushawahi kusikia hiyo? Wasifu wa maumivu ya mapenzi. Namba moja, niliachwa na mwanamke wa kwanza mnamo mwaka 2017. Wasifu wa pili, pia niliacha na kibwengo. Alikuwa mbaya wenyewe. Lakini alikuwa ananisumbua, alikuwa analinga. Mimi kila mwaka nilikuwa na mahusiano mawili au moja. Nilikidumu hilo moja hilo, basi natoboa mwaka mzima. 2019 nilipumzika, sikuwa na mahusiano. 2020 nilipumzika, sikuwa na mahusiano. 2021 niliachwa. Yule alikuwa mzuri, lakini hata jina lenyewe nishamsahau. Nishamsahau kabisa. Hiyo 2000 na ngapi hiyo? 21 hiyo. 2022 nilikuwa na tutusa hilo, bonge hilo. Ila kweli kila mwanamke analinga kwa nafasi yake. Na siku zote unajua wasifu wa maumivu ya mapenzi unakuwa mrefu kuliko hata wasifu wa kawaida. Sijui unanielewa? 2023 ilipita wima, sikuwa na mahusiano. 2024 nilitendwa mwanangu, wewe nilitendwa. Sasa hapa natoa wasifu, natoa maumivu. Nilitendwa 2024. 2025 hapa. Mungu huyo. Yaani maumivu yamekuwa mengi kuliko hata matumaini. Sema huo mimi ndo wasifu wangu. Wasifu wa maumivu ya mapenzi. Yaani kwenye mahusiano lazima upate toto la mtu, upate watoto wa watu, wakuumize akili, wakutibua ubongo. Yaani ukikaa hivi mpaka unasema hivi, mimi ni Mungu alikosea kuniumba wapi? Sijui unanielewa? Yaani ni noma. Yaani kwenye mapenzi ukiingia alafu unataka wewe upate furaha tu. Hayo mapenzi labda kaomba babako. Lakini kama mapenzi na wanadamu tumeumbwa na Mungu, basi lazima uumie, lazima uteseke. Yaani lazima toto la mtu likuvuruge mpaka useme jamani, hivi mimi jinsia yangu ni wa kike au wa kiume? Lakini kwa mimi ni wa kiume. Lakini hata wewe wa kike lazima ukipata toto la mtu lazima likupelekeshe, likuyumbishe,